motoni, they are in the rock. Bwana naomba siku ya leo kukawe na faraja, na kwa jinsi ya kimuujiza Bwana, tunaomba kuwe na msamaha na kuwe na upatano kwa utukufu wa jina lako. Na haya Bwana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo Bwana mwokozi wetu. So tuseme amen. Asante sana, Mungu abariki. Thank you very much. God bless. Asante, asante. Let us appreciate our bishop. Hallelujah. You know, kuna vile bishop uleta mashauri ya ndoa. Nasikia kwamba kweli kuna mambo nataka nitulie chini yake niweze kushika mambo fulani. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Let's show your hand. Amen. Hallelujah. Alafu sasa wale haya sawa walikuwa wamepewa nafasi aweze kuwakabia Hey, una dance vizuri kama vile unaona hapa tunaendeko. Oh, igore hamwe.
Yeah.
wajisera Hata musiki zuri sana Ya kansi mbe Nezi na muwe Kukula muwajisera Hata musiki tamu sana Nse si jalousi Si jalousi Nse si jalousi ni boss Si jalousi I don't even say it Baba, Nikki Mora, I need to see my mom. Won't even go for Gamma Samson.
Haya, ikaa vizuri hapo. Unabadilisha gia.
Inaitwa the Titanic song. Unaangalia mtu wako kwa macho mzuri. Kumbuka hiyo miaka hata kama ulimpata 1970 ni wako bado. Yaani wewe. Yaani kama unaona ako na nyama amekuta nyama amejimwagilia mshahara unapagusa. Wewe. Watu wa feel watu. Wacha tuangalia wenye wako na mapenzi niki. Sawana mnajaza tu hapa. Nini mmesambia risi? Wacha tuangalia mapenzi. Wanyo na fiyo. Lakini wanacheza tu. Aja propose. Tafadhali kapos, I'm looking at you. Yes. Fikiria maneno ya mtu wacha story hata tunakula nini jioni wazana na hiyo hata tokore yake hata unakula kwa harusi hata hadi kukula nyumbani tena wacha niangalie wale wanakaa na penzi haya kuna watu wanapendana tuchaji hebu ipiani hapo hivi. Continue. Don't miss this too. Can't see my name. Black people, we're gonna make it. We're gonna be friends. Where? Sky miss. Where Zipora is here. I want you to tap. Na buku jani mu ipi apa ni? Ah, kina ni anas. Jodera, jodera. Apo sawa, apo sawa. Continue, continue. Kukusha mapenzi ya 1920 1876 you remember ya lago Eli unazungusha mtu wake kidogo wewe wengine karibu walie na wale hajafanya harusi waone mchungaji. By the way, I'm seeing you near Sikugan. Coming soon. Hey, they are set up soon.
Aya, aya, DJ, waka, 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 waka. Aya, wanna dance in the guest room? Entertainment. Professor, when I open the budget, when you are Japan as a one, you are a committee. If you talk up and you are Zazi Pekeao, Sawa Sawa, congratulations. Watch out for the connect to this. Kwara wa usafi tu bila bila shida hapo. Watch out for the connect. Haya tuende. Kwa. Jesus. Washikaji mahali hapa. Alafu utamtie bibi harusi Mayuma. Usipende mwingine. Moyo wangu ni mapenzi, umenikalia chapati na fanya vitu kama chizi. Mali yako anajitayarisha performance yako. Moyo wangu ni mapenzi, umenikalia chapati na fanya vitu kama chizi. Kukupenda sitasizi, sura yako mzuri mama. Where did you sit here? You gonna have to talk up? Four. Aye, DJ, you are today wimbo. Wow. Hey. Munaona. Shadin in the mix. Matthew, performance. After your ring, I said, my woman, my everything. My woman, I go be by you anything. My woman, my everything. My woman, I go be give you anything. My woman, oh, my everything. My woman, oh, my everything. Woman, you grow up. I don't think by you anything. My woman, I everything.
hapo. Kama answer ni zipi, unainua mkono ya, unainua kiatu ya zipi. Kama answer ni Shadrach, unainua kiatu ya Shadi. So lazima njini wote mfanya simultaneously at the same time. Iyo diyo ilikuwe naitua pi r squared by Douglas theorem. Understand? Yes, I do. Alright, first question. Who proposed to the other? Oh, big up a copy of all that you have, Bukasawa. Ah, second question. Who is more likely to sleep in church? Well, the thing about a better even in a grana. Well, that question. Who says sorry first? Sazire Mumekosan. You are perfect marriage. This is a perfect marriage. Example of a perfect marriage. Question number four. Who proposed the wedding date? Yes, you want to know. Who proposed the wedding date? Aya, simulana, simulana maneno. Ninani had proposed? Aya, question number five. Who is a better dancer? Hey! Yo, Igine. Ah. Ni nani alipita form 4 sana? Ah, wamepita nani? Ndio. Nini wako? That is a lie. Tunajua zile marks mlipata. Na mnajua na mnatakudanganya vizuri ama mtaangalia. Hey, okay. All right. Who is a better timekeeper? Aya, who is a better timekeeper? Zipi? Mama, take a look. That is another lie. So all of you have lied. Aya, ni nani anapenda mwingine zaidi? Ah! Imagine! Aya, swali ingine ya mwisho. Ni nani anangorodaga sana? I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. When we fell in love, not knowing what it was, I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby,
Maintain that position that Kufianga. Whether I want marriage, make a missing in or long work, even if they were new, the Lenge. Now, could you always say, no, wicked? Not wicked. When then, all one built on that foundation. Akawadima on the Chinese Nikita Yita or Misha men. Na if no yo Muslim or Mango Allah on the Mukaka Yakamadima and Mukha. Near personally, I'm going to go to the house. Thank you, God bless you. Today is wonderful. Hii tunakuambia karibu ndani ya boma. Hii tumeshukuru. Harusi imeisha vizuri. Sisi hatuna kitu tunaweza kulipa Mwenyezi Mungu. Tumeshukuru kwa yote aliyotufanyia siku ya leo. Ndio sababu nasema today is wonderful, wonderful, wonderful today. Sababu ilikuwa ni siku ya kushangaza. Marafiki wale ulikuwa nao sasa hautaona huko Makueni. Sasa unaenda nyumbani Busiani. Woka Busiani. Okay, via siai. Metikilite ngai. Naku silani zia isu. Wevia inau monelie mutalatala wa kanisa. Undu wevia tuenda ana nao. Nakuenda. Naka mimi nimeshukuru kwa sababu nimepata mtoto mpya, nimezaa tena. Haleluya. Jitungia mvea kwa sita Luthi ni wanenga kana keo nitunga mvea kwa sita wa kigelenge. Nundu ni mwanzubia kana ka. Na kwa ni asiani nguthi kukasubia. Peyua. Peiliata. Kani kana ka kwa. Wana asifiwe. Na yu ingia dina muzinzi ungwenda kumenga.